kuliko kuweza kuchinjwa yeye, Mwenyezi Mungu kamgomboa, kafanya wepesi. Kana ni nabii, ni Jibril alayhi salatu wasalam, naika Jibril pamoja na nabii Ibrahima, pamoja Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Haya ni maneno ambayo Jibril malaika kondoo ya kwaza kumkomboa nabii Ismail. Yeye anarudisha, anasema hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa uasi. Jibril na Ibrahim anakuja kujibia ya pili, na yeye alikuwa na haki ya kuweza kutoa ya tatu, akasema ya kwamba na Mola wangu mimi shukurani zote ni za kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu gani? Ya kuondoa. Kwa hiyo insha Allah, hii ndiyo maana ambao tuko tunatoa takbira, yani tunakwenda tunamdhukuru Mwenyezi kubwa sana. Wakati Ismail alayhi salatu wasalam aliposikia sauti ya kwanza, lazima tuoneshe furaha ulimwengu wote mzima, wote mzima, sote kwa ujumla, Allahu wa ta'ala, na tuwe na furaha. Tunawaomba wenye wako wanasimama bado waikae chini, kusiwe ambaye wakati wa khutba, kusiwe ambaye atakaye kutaka kutoka. Hapana, lazima tusikilize faida, tupate mawaidha, tufaidike insha Allah. Picha chasimama, hakuna mtu ambaye yuko tena na ruhusa ya kuweza kusimama mpaka kisa na khutba yote na matangazo kutoka. Basi insha Allah, lazima tupupie ndugu zangu Islam, wala Allahu Akbar. الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الذين جعلوا القرآن عظيم الله أكبر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الله أكبر وعليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
katika imani. Naanza kujishauria mwenyewe bila ya kuisahau nafsi zangu. Tumuogope Allah, tumche Allah, tumtegemee Allah na tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ahibba, madha fina al-yawm? Ndugu zangu Islam, tunayo barua kutoka katika Qur'ani, barua kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inatuzungumzia kutokana na jambo likubwa ambayo ndugu zangu Islam, huwa daruratul mujtamaa, jambo la lazima katika kila jamii, kila taifa. Maisha hayawezi yakawa mazuri kama hatujahakikisha hili jambo baina yetu, baina waislamu kwa waislamu, baina waislamu kwa wakristo, baina waislamu na madini zingine. Ndugu zangu wa Islam, innahul amnu, nayo ni amani waislam. Al amnu ayuha al ahibba, amani ndugu zangu wa Islam. Al amnu mutalabun hayatun tayyiba, amani ni jambo ambalo linaombwa ili maisha yawe mazuri. Priorite de priorite ni amani ndugu zangu Islam. Dini yenu ya Islam imewafunza amani. Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na amani. Allah ni assalam, yani amani. Kitabu chenu kinacha amani. Salutation yenu ndugu zangu Islam ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ya Mungu iwe juu yenu. Dini yenu ndugu zangu Islam ni dini ya amani. Ndugu zangu, tupropage amani katika dunia, tutangaze amani katika dunia. Waislamu, anasema mtume wangu, mtume wenu, mtume wa ulimwengu wote, ya ayuhan nasu, enyi watu mnisikilize, ya ayuhan nasu, afshu salama bainakum, zagazeni amani baina yenu, wa at'imu taama, nalishizeni chakula. Afshu salam, tutangaze amani ndugu zangu Waislamu. Amani katika dunia, amani katika nchi yetu ya Kongo. Tumuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe na kuweka amani katika nchi yetu ya Kongo, hasa katika parti ya Est République Démocratique du Congo. Naja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aliko na mwito na waita Waislamu wote, hasa tan vijana, ndugu zangu, tudumishe amani katika nchi yetu ya Kongo. Tusijiunge na magrupu rebel ambao wanakuja kumwanga damu kwa kuzingizia Uislamu, wakati Uislamu uko mbali na hali kama na hiyo. Ndugu zangu Uislamu, tuungane pamoja na government ya nchi yetu kwa ajili ya kulinda amani ya ndugu zetu, amani ya wakongomani, amani ya watu wote, kwa sababu Uislamu, maisha ya mwanadamu katika sharia ya Uislamu iko sakre. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ajli zalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'a. Anasema Mungu wako, yoyote yule ambaye atakayemwanga damu ya yote yule kwa kusudia dini, kabila, taifa, bila ya atia yoyote, siku ya mwisho atakuja mbele ya Mungu kama vile ameziua nafsi zote. Maisha ya mwanadamu iko sakri ndani ya dini ya Uislamu. Awe ni Muislamu, haramu kumwanga damu yake. Awe sio Muislamu, haramu kumwanga damu yake. Waislamu, dini yetu ya Uislamu ina reconnaître huriyatul i'tiqad, mtu kuchagua dini yake kwa uhuru wote. La ikraha fi dini, hakuna kukazana katika dini, kila mtu iko libre kuchagua dini yake, ndo maprincipe za Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tutakase amani duniani, tutakase amani katika nchi yetu ya Kongo. Anaendelea mtume anasema, wa at'imu at'am, lishizaneni chakula. Ni uwito wa mapenzi, uwito wa umoja, uwito wa undugu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachangia na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Siku yenu ya leo ya Eid Waislamu, waiteni Wakristo mchangie nao. Dini yetu sio dini ya ubaguzi. Dini yetu sio dini ya ubaguzi wa rangi, kabila na taifa. Dini yetu ni dini ya umoja. Waislamu, changieni na maskini, changieni na majirani zenu, changieni na wale wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya siku yenu ya leo ya Eid. Ikhwatu fil iman wal islam,
amani. Ndugu zangu Waislamu, barua yetu ya leo ni amani Waislamu. Amani kwa Muislamu, amani kwa wasiokuwa Muislamu, amani kwa nchi yetu ya Kongo. Ayuha al-ahibba, la yatahaqqaqu shay'un min masalihi dinina wa dunyana illa bihi. Hakuna development yoyote katika maisha ya kidunia wala akhera isipokuwa kupitia katika amani. Ni kweli Waislamu, ni kweli. Alisema Ibrahimu alayhi salam, wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahimu alimwambia Allah, ee Allah, fanya mji wa Maka uwe na amani, alafu wakinge watoto wangu kuyabudu masanamu. Waislamu, tazama wale wenye ibra na akili. Ibrahimu alianza na amani akamaliza na dini. Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafasi nyingi alianza kwanza na amani, kwanza ndio dini inakuja. Bila amani hakuna development yoyote, ndugu zangu Waislamu. Vous êtes les artisans de la paix. Nyinyi ni walinda amani Waislamu. Lindeni amani Waislamu. Msijiunge na wale watu ambao wanamwaga damu kwa kusitia Uislamu, wakati Uislamu uko mbali na hayo. Uislamu ni huruma, Uislamu ni mapenzi, Uislamu ni kushika amana na kuishi pamoja. Ikhwatu fil iman wal islam. Waislamu, mnasahau historia yenu Waislamu? Waislamu nakuiteni mara 10 Waislamu. Mnasahau historia yenu Waislamu? Sulhu al-Hudaybiyah. Nani asiyisahau? Nani asiyejua sulhu al-Hudaybiyah? Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa meza moja na wasiokuwa Waislamu sallallahu alaihi wasallam, alikaa meza moja na washirikina, iko anazungumzia amani kwa ajili ya kutafuta amani sallallahu alaihi wasallam. Siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Allahu akbar, Allahu akbar, الله اكبر. لا اله الا الله. الله اكبر. الله كبير. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله كبير. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله كبير. ان يواجه مجلس مungu إن أعظم ما يميز أعياد الإسلام عن سائر الأعياد والمناسبات ذلك تعظيم شعائر الله وإدخال الفرح والسرور على المؤمنين على من اتبعه وسلك سبيله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم سكوهي ليدي لكي فرهي سكوهي. ولا شك أن الفرح بالعيد فرح بك ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. نقصان وإسلام سكوهي ليو ميونغوني ومامبو أمبايو yanaipambanua siku hii na kuipa kipaumbele siku hii na kuiheshimu siku hii ni kwamba siku hii ni siku ya furaha. Iliwekwa siku hii kwa malengo na makusudio na hekima mbalimbali. Miongoni mwa hekima za siku hii ni kwamba siku hii ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumsifu Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumuinua Mwenyezi Mungu, ni siku ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, ni siku ya kuingiza furaha ndani ya nyoyo za watu. Siku hii ni siku ambayo inaonesha upole na uzuri wa dini hii ya Uislamu na wepesi wa dini hii ya Uislamu, na kuonesha kwamba dini hii ndani yake mna wepesi kwa wale walioifuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema siku hii, siku ya jana ilikuwa ni siku ya Arafa, na siku ya leo ni siku ya Nahr, siku ya kuchinja, na baada ya siku hii kunafuata siku tatu ambazo ni ayyamut tashriq. Hizi ni siku za kula na kunywa na kufurahi. Ni haram kwa yeyote kufunga kujizuia na kula katika siku hizi nne: siku ya leo na siku ya kesho na siku ya kesho kutwa na siku ya mtondogo. Iduna ahli al-islam. Hii ni siku yetu ya starehe, ni siku yetu ya furaha, ni siku yetu ya sherehe, sisi kama vile Waislamu. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, ifrahu bi'idikum waf'alu ma
amarakum bihi dinukum. Enyi watu, furahini katika laidi yenu hii, stareheni, mburudike katika siku yenu hii ya starehe, siku yenu hii ya furaha. Ala wa inna mimma yusahabu lilmuslimi fi'luhu fi idi al-adha al-farahu bil-idi. Katika kuteremshia kitabu cha Qur'ani na kuteremshia mwongozo kwamba yule mtu ambaye atafurahia siku hii ya laidi, bila shaka atakuwa anaifurahia dini yake ya Uislamu, kwa sababu hii dini. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidha, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wafurahi, wafurahi hawa waaminifu. Hiyo furaha ni bora kuliko ni yote. Hakuna mashaka kabisa. Anna ma anzala Allah ala ibadihi min suwari rahma inzalu al-Qur'an wal huda. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Siku njema. Katika mambo ambayo yanastahili kufanyika ndani ya siku hii, wa min dhalika dhabhul udhiya, katika mambo ya kusherehekea siku hii, bali ziki ya kununua ng'ombe, basi unatakiwa kuinunua ili uchinje. Kama ulipata kununua kondoo, unatakiwa kuichinja leo. Kama ulipata riziki ya kununua mbuzi, unatakiwa siku hii ya Eid al-Adha, wa hiya sunnatun muakkada. Na ya mkazo, mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mwenendo ambao aliukazia sana kwa wale kuumba. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama hakuacha kuchinja. Basi ni vizuri, inapendeza ajichinjie mwenyewe kwa mkono wake kama ataweza. Wa yusammiya wa yukabbir, atakapochinja basi amtaje Mwenyezi Mungu akisema bismillah, kisha amkabiri Mwenyezi Mungu akisema Allahu Akbar. Yani mwenye kuchinja aseme bismillah Allahu Akbar, kisha yule mtu ambaye atakuwa ametafuta kula min udhiyatihi wa ahli baitihi wa an yaj'ala minha hadhan lil fuqara'i wal masakin qalata wa at'imu al ba'is al faqir. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yule mtu ambaye atajaliwa kupata riziki ya kiti, fungu la tatu, angalie maskini na mafakiri wasiojiweza, ashirikiane nao katika ushirika. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahi alhamd. Ndio kufika katika siku kama hii bila kuwa ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yustahabu liman lilmudhi an yadhbaha udhiyatahu biyadihi in qudira ala dhalik. Kwa hiyo ndugu zangu, takbirun mutlak, hizi ni takbira ambazo hazina wakati wala zina sehemu. Wa takbiratun mukhlisun muslim, yule mtu ambaye hakuzaliwa, yani hakuweza kuchinja, akatafuta mtu akumchinjia, basi asimame juu ya mnyama wake pindi unachinjwa, aseme hivi: kiara na uhai wangu wote, wa mamati na kufa kwangu kote, lillahi wa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe, ambaye hana mshirika katika uungu wake. Takbiru fi ayami tashriki mutlaka wa muqayyadan fi adbari salawat wa fi baqiyati al-awqat. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake, katika matendo ambayo yanastahili kufanyika katika siku hii ya leo ni kuzidisha takbir, ni kuzanda Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhana. Baada ya ayyamu tashriki, yani mpaka siku ya 4 baada ya hii katika kuisha. Ndugu zangu Waislamu, ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ushukuru rabbakum
على هدايته لكم لدين الإسلام. أيها الإسلام مشكروني مولا وينو مشكروني الله مشكروني الله ممشكور الله أكبر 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 لا إله إلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر شريه يا ليو إنايتوا عيد الأضحى عيد يا كوتشينجا Leo ni idi ya kuchinja, yani sherehe ya kufanya ibada ya vichinjwa vya aina mbalimbali, miongoni mwavyo ni ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo. Siku hii ya leo ni ukumbusho wa Nabii Ibrahim alipotaka kumtoa mwanaye fidia, Mwenyezi Mungu akamletea mnyama wa kondoo ili autoe fidia badala ya mtoto wake. Tunafanya sherehe siku hii kwa kumkumbuka baba wetu wa imani Nabii Ibrahim, Mungu ampe rehema na amani. Ujumbe mkubwa kwa siku kuu ya leo, tunawaomba Waislamu wote washikamane katika kitu kimoja, wapendane, watembeleane, wasaidiane, waungane katika mazuri na katika furaha na katika shida. Mimi kama Muislamu, dini yetu inatuamrisha kwamba tuishi kwa amani na watu wote, na wale wote ambao si Waislamu, wote tunatakiwa tuishi kwa amani na upendo, upendo wa sisi kuwa binadamu. Hakuna tatizo lolote kugawana sehemu za kusali, kwa sababu Waislamu ni wengi, kuna wenye kutoka mbali na wenye kutoka karibu na Kadutu. Kwa tumechukua fursa hii kusalia hapa ili wale watu ambao ni wa karibu waweze kusogea hapa karibu, na wale wa karibu na Kadutu wasogelee kule Kadutu. Hiyo tu ndio ilikuwa ni sababu ya kuweza kugawana viwanja. La cérémonie ici signifie la fête de Eid al-Adha. C'est une fête de la sunna de Nabi Allah Ibrahim. C'est le prophète d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il a égorgé en ce jour une bête pour le sacrifice. Donc ce jour ici est appelé une journée de sacrifice. Nabi Allah Ibrahim, le prophète d'Allah, il a voulu donner, sacrifier son fils pour son Dieu, tel que son Dieu lui a demandé de le faire. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, notre Dieu, il lui a donné une bête à l'échange d'une personne ou bien de son fils. C'est un peu ça. Alors nous autres, nous sommes appelés à observer cette journée d'aujourd'hui pour égorger une bête comme la sunna de Nabi Allah Ibrahim. C'est tout à fait normal parce que les musulmans sont nombreux d'abord ici en ville. Alors ça ne dérange pas dans notre religion d'observer deux prières différentes. Telles que nous l'avons constaté ici au terrain de l'ISP, il y a eu une prière de Eid al-Adha, et de l'autre côté aussi au niveau des stades des martyrs, il y a eu aussi une autre prière. C'est tout à fait normal, il n'y a pas de souci. Ça montre toujours que les musulmans sont unis.